Mambo vipi mtu wangu wa nguvu popote pale ulipo. Karibu tena kwenye channel yako pendwa Henry Kidao. Hapo utapata digital skills, lakini pia utapata fursa mbalimbali za kuweza kujitengenezea pesa mtandaoni. Leo nitaenda kuonesha jinsi ya kuweza kutengeneza signature kupitia Adobe Photoshop bila background. Ni rahisi sana. Hebu fikiria kwa umeshaandika signature yako kama hivi ambavyo mimi nimeandika hapa, alafu baada hapo utaenda kuitengeneza hii signature bila background. Ni rahisi, nakwambia ishi digitali. Kama umeshaifungua kama hivi, basi nenda hapa unlock hii layer yako, alafu kisha ndio press hapa kwenye crop tools. Utabofya hapa, alafu utakuja select hii signature ambayo unahitaji, alafu kisha press okay. Baada hapo utaenda moja kwa moja kwenye select, alafu then choose color range, alafu baada hapo itafunga kama hivi. Hapo utakuja kwenye fuzziness, unaweza kuamua kuchezesha kidogo ama ukaweza kuachia kwenye 20, si mbaya sana 19. Baada hapo unaweza kuangalia signature yako inavyoonekana hapa, kama unataka kuiongezea ama unataka kuipunguza. Basi moja kwa moja nitahitaji ukaenda kuiongezea kidogo, mfano ikaweza kufikia kama hapa. Alafu baada hapo unakuja hapa unachagua grayscale. Baada hapo chagua hapa kwenye shadow. Bofya hapa kwenye shadow moja kwa moja. Alafu baada hapo press okay. Utapress okay. Itaanza itajivert kama hivi. Baada hapo moja kwa moja ifuatacho tutaenda kutengeneza hapa kwenye color. Hapo utakuja kuselect hapa color ambayo tunahitaji kwenda kwenye solid color. Utabofya solid color hapo, utachagua color yako ambayo unahitaji. Mfano mimi nahitaji black. Utapress black kama hivi. Chagua black hiyo. Ukisha press black kama hivi utaona tayari nimeshatengeneza layer nyingine juu. Baada hapo basi tunachohitaji kwenda kudelete ile ya chini, ama unaweza kuhide kama hivi. Basi mimi nahitaji kwenda kudelete. Unaweza press delete ama ukashika la kisha ukiweka hapo kwenye delete. Baada hapo tayari tumeshakamilisha kuweza kutengeneza background signature yetu bila background. Lakini je, mtazamaji, unaona hii hapa move. Sasa basi hapo unaweza export kwenye PNG ama moja kwa moja unaweza convert kwenye smart object, alafu then ukaenda kupress kwenye export kwenye PNG. Hapo kwa tumekamilisha hivyo kuweza kutengeneza hiyo signature yetu. Kifaa hapa ni kuweza kuitumia. Mfano unaweza kuitumia kama hivi. Signature yangu ni hii hapa. Alafu hapa control T ili kuweza kuiminimize. Unaona? Au kama unahitaji kutumia kwenye document zako mbalimbali utatumia kama hivi. Tayari nitakuwa nimekamilisha hivyo kuweza kutengeneza signature yangu. Yes, thank you for watching. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii.